kidogo, lakini Kang'ata akakuwa shaba kaandika barua. Lakini nataka kusema kitu moja. Kama kuna kiongozi kwa bunge mzima ambaye ni mtu ako chini na mwananchi wa kawaida, na ni mtu ana kiburi, ana mapendeleo, ana ujuaji, ni huyu kiongozi wetu Irungu Kang'ata. Hata kama yeye ako na PhD kwa sheria, amesoma sana mambo ya sheria mpaka juu, lakini anaketi chini na mwananchi na hasla yoyote ya kila maana. Hiyo ndio kiongozi ambaye anafaa kuhakikisha kwamba ugatuzi imefikia kila mmoja wetu, na faida ya county government imepata mwananchi ya kila kawaida. Huyu Kang'ata ni mtu hawezi kasirika. Hata siku ingine kuna wakati nilimlima kidogo wakati alikuwa watu walinitoa kwa ofisi, lakini alikuwa anacheka tu. Hata siku yenye alitolewa kwa ofisi kama whip, alikuwa anacheka anasema, nimesema mambo ya watu wa Murang'a. Tunataka kiongozi ambaye ana chuki kwa roho na ana maadui, ni mtu mpenda watu, na huyu Irungu Kang'ata ni kiongozi kiasi hiyo. To the farmers of milk, dairy farmers, tea farmers, coffee farmers, avocado farmers, and wacha tuambie wale wa Runyinga, coffee farmers and avocado farmers. Na niseme ya kwamba Kang'ata, kama utaboresha uchumi, uanzie na avocado, uende kwa maziwa, kahawa na majani. Na nimejua umeshika kazi ya hospitali. Uzima wa mwili ni muhimu. Na kwa hivyo Kang'ata, I want you to also give the health of the people of Murang'a priority number one. Niko na jambo moja peke yake ya kusema, sababu nimepewa dakika moja. Nyinyi mnajua hapa Murang'a sikuna wakulima wa majani chai kama vile kule kwetu Kericho. Wakati tulikuwa tunatengeneza sheria, hiyo sheria ambayo imetumika kwa sasa, moja ya wale walikuwa kwa hiyo komiti, na hiyo sheria mimi nasikia kuna watu wanapiga raundi hapo wakisema oh, ni kazi yao. Ukweli wa mambo, mimi ndio niliandika hiyo sheria, na wale moja ya wale senator saba walikuwa kwa hiyo komiti sio mwingine bali ni senator wenu, senator Irungu Kang'ata. Kwa hivyo, if you are a tea farmer and you want full implementation of the tea reforms, mimi nataka niwaambie hakuna mtu mwingine anaelewa the challenges of the tea subsector in the country, in this county, better than senator Irungu Kang'ata. Tulikuwa na yeye. I just want to tell him, senator Kang'ata, ensure that wakati umechaguliwa governor, weka subsidy ya fertilizer ili wakulima wa majani chai waweze kuuza bei yao vizuri. Ya pili,